asasi za usalama hapa ni lazima zianze kupatiana security equal. Mama anafuatwa, Hassan pia amefuatwa juzi. Mimi mkitaka munifuate na matankas. I don't have a problem with you. But if you come closer to me, ndio utajua nimelelewa kwa msitu. I won't give you a chance because umekuja na hali mbaya na mimi nitakujibu na hali mbaya. Lakini tunataka kusema vile ambavyo sisi tunaenda katika mikutano zetu na vile ambavyo wale wengine wanaenda katika mikutano zao. Ile ulinzi mnapatiana kule, mpatiane hapa na kwa vyama vingine vyote ili watu waende waombe kura na wananchi ndio watakaoamua watu wa kupatia. Hiyo gari mmepewa number plate. Kutano mwingine nikiwaita nitawapatia more than 30 cars ambazo zinakuwa zikitumiwa, na hizo number plates wanatumia ni za write off, ni gari ziko write off ama ni gari mbovu mbovu, kwa hivyo ni ngumu kuzitrace. Lakini tutakuja kuwapatia hizo list za number plates za magari ambazo zinatumiwa na hawa watu. Na hawa watu asilimia ya gari ambazo wako nazo asilimia 60 ni gari za wizi, hazijalipwa ushuru, zingine zimetolewa Tanzania, zingine zimetolewa UK. Hizo ndizo gari. On the ground, politicians don't commit political suicide. Nakumbuka mmoja wa magavana wa Mount Kenya alisema Uhuru, kampigia akamwambia nani acha, akamwambia Uhuru, please don't let me retire with you, acha niende kwa hii hustler. Sasa kwa hivyo sisi ile ukweli ni kwamba hawa hii mapolisters ni matapeli. They deal with voter suppression, manufacturing consent and a fraud to prepare people for an outcome. Sometimes wanaweka hiyo ili waweze kuhakikisha ikiibiwa iseme kwa mashirika yamesema. Na sisi tunasema tutasema sisi wenyewe tarehe 9 mwezi wa 8. Yeah, gari ya pesa ni kwa nani? Eh, hiyo tutasema. Katika hiyo gari ambayo inanifuata, mimi si hofie maisha yangu. Nizaliwa siku moja, nitakufa siku moja. Na sidangani ya kuwa ati sifatwi, wananifuatilia sana. Sina time ya kubekea mtu, sina time ya kuogopa mtu. Wacha wafuate, tutapambana huko huko. Siku ni moja ambayo Mungu akikubali utakufa. Mwanadamu hawezi kunusia uoga. Wacha tupambane huko huko nyanjani. Lakini nasema kitu kimoja, kwamba vitengo vya usalama vinaelewa kwamba mwanamke haswa anatakana apatiwe ulinzi kikamilifu. Lakini vitengo vya usalama hapa vimepuuza hiyo ya kuwa mwanamke lazima apatiwe ulinzi kikamilifu. Hatutabembelezana nao, tutajilinda kikamilifu. Asante. In fact, kuongezea kwa mama, tuasi pia wasikubali kuuzwa uoga. Mimi kwa sitaki kutaja kwamba mara kadha wa kadha magari yametufuata. Unajua mimi nilikuwa jeshi ya ukweli, sio police reserve. Sijakuwa police reserve, sijui na bastola waiweka huku. I'll fight back. I'm telling you, I am the only one katika wale wanaogombea kiti cha hichi cha governor who's genuinely battle hardened. We fought Moi's regime, we fought Kibaki, who a simple little dot in the sea ocean. Mimi msituchezee bwana. Mimi nafikiria tumetoka huko kote kwa uoga na kwa kuziwa nini. Tumepigana na ma police tanks, na tumepigana na nini, na tumepigana na nini. Mimi mkaa hapa mkitukua vijana ambao hawana maisha, mkiwapatia vipeni waje kutuheckle na kuturushia mawe, mkijiona ati nini wa nini. We will come for you directly. Na siku tukimaliza hii sheria, hii siasa, we will take everybody to account, wale ambao walifikiria hii nchi ni ya mama yao na baba yao. Kiti governor wetu, Bi Selina Maitha, kusema moja ama mawili. Asante sana governor. Mimi tasisitiza kwa mambo ya salama. Iwapo watu uketi na wanapanga vurugu, na wanapanga wale vijana ambao walizaliwa na wamama wengine ama familia zingine, familia zao zikiwa ziko safe, wakiwa wamezifungia, hawapatii ile kazi ya kuleta vurugu, wanatumia watoto wa wengine walete vurugu, ili wale watoto wengine watakapopatikana na maafa ama na shida yoyote, wao wako safe. Nataka kuambia watu wa Mombasa, especially wakina mama na vijana, tukatae kutumiwa na hawa watu ambao wanaona ushindi unawaponyoka. Tukatae kutumiwa. Na nataka kusema ya kwamba katika ziara zangu za siasa, kuna gari KDD 001D imekuwa ikinifuata sana. Sitauziwa na uoga na hiyo gari. Na siku moja akili yangu itazuka na tutapambana na hiyo gari. Jana niliwasamehe tu, kanekea vibakuli kwenye njia, na
na mimi nikapita. Na ninajua hiyo gari ni ya kina nani. Lakini tutapambana. Mimi ni mama na ni mama ngangari. Na tutapambana na wao. Na nawaitia akina mama wenzangu. Vijana, tusiuzie uoga ndani ya Mombasa. Kura zinakuja, ni haki yetu kupiga kura na Wakenya wote ambao wanaishi Mombasa. What is called voter suppression, kusuppress turnout na kuleta ghasia na hofu. Kwa hivyo sisi tunaomba watu wa Mombasa wasiuziwe uoga, wasiuziwe utapeli, wasiambiwe mambo ya urongo. Sisi tuko na imani. Sisi tutaweza kupata ushindi na kuweza kurekebisha na kukomboa Mombasa yetu. Sasa nitampatia ndugu yangu mbunge wa Nyali aliangazia ile swala la usalama. Jambo nyote. Kwanza nitaanza na ile press statement ya last week ambayo tuliweza kusema na kutaja baadhi ya vijana watakao tumika. Wanataka kufanya ni kitu naitwa militarization of the inspectorate. Wanataka kutumia hii inspectorate. Wajua wengi walioajiri katika inspectorate ni vijana wao. Wale vijana ambao wametoa katika masehemu mbalimbali watatumika kwa idadi kubwa katika kuleta vurugu na ghasia na uibaji wa kura. Na waomba wale vijana katika inspectorate, msiuziwe utapeli. Hawa watu wamewaweka sasa karibu miezi mitatu bila ya mishahara. Hakuna kama hawakukulinda wewe, hawajailinda jamii yako. Tafadhali wewe pia usiingie katika masala ya uhalifu. Sisi tutashinda hii kura kwa uwezo wa Mungu. Na sisi hatutaki kufuatilia mtu yoyote kwa kukiuka mikakati ya kisheria. Na tumeona baadhi ya county administrator, sub ward na county administrator, sub county administrators wanafanya campaign moja kwa moja. Mnatuweka sisi katika kitanzi, kina ndugu zetu kama kina Alamin Papa. Sasa kesho utaniweka mimi katika kitanzi. I will be the next governor by God's will. Itabidi tuangalie, tutumie sheria. Kwa hivyo tunawaonya, tutatukua kanya wale ambao wanajihusisha katika siasa na wale watakaohusishwa katika meli. Wasiuziwe ulaghai, wasikubali utapeli na kukosa uaminifu wa huyu mzee ambaye atakuja hapa Alhamisi, ambaye atakawewauzia asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh na vitandawili ili nyinyi mumpe kura zenu. It is high time we show them the door. Mombasa is ripe for change. Mombasa inaelekea katika vuguvugu la mapinduzi na mageuzi, na sisi tunawaomba wote raia wa Mombasa wajitokeze pasi na kabila, pasi na rangi, waache uchama, waingie waweze kuhakikisha wamezingatia ile haki yao ya kupiga kura na waweze kulinda Mombasa. Hata sisi kuna baadhi ya wafuasi wachache wa ODM. Wewe ulikuja hapa na familia yako iko na matumaini na wewe. Poti imeondolewa, ajira yako imepotea. Yule gavana mliompigia kura anakuhujumu wewe kibiashara. Badala ya kukulinda amekuibia. Maisha yako yamezorota. Watoto wako wanaishi njaa. Elimu imekuwa shida. Gharama ya maisha imekuwa makubwa. Alafu wewe badala ya kuwa baba ya mtoto yako unafikiria mzee mwingine ndio baba. Tuache huu utapeli. Think of the interest of your people and the interest of your society. Don't go in that direction. Kwa hivyo sisi tunajua tuko na fursa kubwa wakati huu kuweza kushinda kiti hichi cha ugavana na kura nyingi katika eneo la Mombasa.